and Vincent Langat, both from Nakuru County, emerged winners of the women and men 10-kilometer race, respectively, in the South Rift Regional Athletics Kenya Marathon held at Inoro Girls Secondary School in Nanyuki, Laikipia County. Now, in the under 20 ladies category, Deborah Chemutai from Nakuru County emerged the winner, with Ronald Kipkoech from Kericho winning the men's category. Natoka Nakuru County. Race yangu ilikuwa mbaya. Tulijaribu tu, hata singeamini nitachukua hii game. Lakini nilijaribu. So, mazoezi yangu nafanya Geringet. Kwa Koichwili. Kelight. Hiyo haijakuwa mbaya vile. Ingawa kulikuwa na challenges. Tumeng'ang'ana tu. Yeah. Labda ni joto tu. Yeah. Matarajio yangu ni kung'ang'ana na jiprepare kwenda Tunisia. Matarajio yangu ni kuleta gold pale. Anakuja kumaliza maridadi kabisa. Now all eyes will be at the Al